kutendea katika familia yangu, wewe mwenyewe unafahamu ni nini. Mimi sina lolote, sipokuwa nakueleza moja. Dunia sasa hivi imekwisha. Uache mambo yako ya uchawi sasa hivi. Sasa hivi uwe kwa Mungu. Kwa ninavyoona, mama mkoyo pale kichwani ni mbumbumbu yule ana kitu. Kikubwa sina ila naomba tu msaada wako. Hiyo washimarifana sondo. Ah, sondo. Hiyo washimarifana sondo. Ah, sondo. Hiyo. Kuna kitu hapa najaribu kukiona hivi kukitafakari. Hivi kwa nini mzee Fimbo msaada wake uishie kati? Ah, ni sahihi. Sababu mama alinipigia simu akaniambia kwamba anamhitaji mjukuu wake akakae naye. Na mimi nataka niondoke. Mimi nimemtoa mama yake, mama yake kamtoa yule. Na huyo mama yako, yuyu sio mjukuu wake, ni mjukuu wangu mimi. Kazi yangu mimi kutoa dawa, sio kuua. Lakini mtu akijitusu. Eh? Mimi nafagia. Jaribu kwenda kwa mganga kama wewe, atakula hela na pengine atakufa.